Hassan Mtai anashangaa. Lawrence Juma ilikuwa nafasi ya kuweza kubadilisha ubao wa matokeo usomeke tofauti. Alipita vizuri katika msitu. Unazungumzia ubao kwa hakika, na yeye ukiangalia jinsi alivyo na ni msomi sana, ni mwalimu huyo. Ule ubao nafikiri ulikuwa unazungumzia ubao ulikosa tu ile chaki kuandika bao la kwanza, maana alipoingia pale sandukuni wale mabeki waliogopa kumgusa, maana ingekuwa penalti. Naweza nikasema ni nafasi ya wazi wamepoteza Kogalo. Galo atakuja kukumbuka nafasi kama hizi iwapo matokeo yakienda ndivyo sivyo kwao.